chukuru waka Omega, kaapa wafuasi wake akisema, twaeni mule wote, huu ndio mwili wangu, utakao tolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe kushukuru tena akaapa wafuasi wake akisema twaeni munywe wote hiki ni kikombe cha damu yangu damu ya agano jipya ya milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atarudi tena. Hili ni fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atarudi tena. Kwa hiyo Bwana tunapokumbuka kufa na kufuka kwake mwanao tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Na ushukuru mjolea sima mbele yako na kutumikia. Mba kwa unyekevu Roho Mtakatifu tufanye tuwe jamaa moja sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. Bwana ulikumbuka kanisa lako pote duniani utukamilishe katika upendo. Sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis, askofu wetu Corneli na watumishi wako wote. Natumaini ufufuko wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba tuhurumie, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Na kuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, Baba Mwenyezi katika umoja wa Roho Mtakatifu, napata heshima na utukufu wote daima na milele. Amin. Kwa ndani yao na miigi psengwe. Egiptayat kisami ni sarwe nyai twagik tul igo nejing minda galeteng betu shek tul tarate meta brenem ga stage ngogi rai muta ge tul kigeni nyonne ta bweri ngungi Yesu Kristo. Wa Kristo ni garwe tap kejir ne bajeptalel nesta ngo swai gabingon baba e na je choyure ingam ditap kiptaya e kiptayat amen.